inayosali pamoja huishi pamoja. Leo katika kipindi chetu tutazungumzia juu ya furaha yako, tiba yako. Furaha yako, tiba yako. Kwa nini furaha iwe ni tiba? Kwanza kabisa ni lazima tutambue nini maana ya furaha. Furaha tunaweza tukasema ni utulivu wa nafsi. Au tunaweza tukasema furaha ni ile hisia ya ndani inayotoka ndani ya mwanadamu kutokana na kuridhika. Pale mwanadamu anapohisi kwamba ameridhika au ana utulivu, ndio furaha. Hujiona kwamba ana amani. Hujiona kwamba kila kitu amekipata. Hiyo ndio furaha. Mtu mwingine anaweza kusema labda furaha ni kuwa na mali nyingi, au furaha ni kuwa na pesa nyingi sana, au kuwa maarufu sana kunaweza kukaleta furaha. Hapana. Unaweza ukawa na mali nyingi lakini hauna furaha. Unaweza ukawa na cheo kikubwa sana lakini hauna furaha. Furaha ya kweli inatoka ndani ya mtu. Vile anavyojisikia, anavyoona kwamba ana utulivu wa nafsi. Anavyoona kwamba ameridhika na kile alicho nacho. Hiyo ndio furaha. Na mtu wa kwanza kuitengeneza furaha yake mwenyewe ni yeye mwenyewe. Usitegeme hata siku moja kwamba kuna mtu atakutengenezea furaha. Furaha ya kweli ni ile ya kutengeneza wewe mwenyewe. Furaha hufanya mwili wako kuwa na nguvu. Hufanya kufikiri kwa kiwango cha juu sana. Hufanya kuwa na amani. Hufanya kutenda mambo yako kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Furaha mara nyingi huondoa huzuni, huondoa chuki, huondoa magombano. Mahali penye furaha hauwezi kukuta huzuni. Mahali kwenye furaha hauwezi kukuta magombano. Watu wenye furaha siku zote huwa na mapatano, maelewano, hutenda kazi kwa bidii na hufanikiwa sana. Furaha ni tiba ya magonjwa. Furaha inaweza katibu magonjwa. Yapo magonjwa yanayosababishwa na huzuni, yanayosababishwa na machungu walioyapata, yanayosababishwa na vile walivyotendewa. Kuna magonjwa kama pressure, kisukari. Wengine wanaugua kwa sababu wamekosa furaha. Wamekosa faraja. Wamekuwa na uchungu wa muda mrefu. Sasa, siri moja ya kukufanya wewe ufurahi ni kuhakikisha muda wote unaondokana na chuki, unaondokana na huzuni, unaondokana na magombano. Jaribu kuwa mtu wa amani wakati wote. Jaribu kupenda amani. Jaribu kupenda kuridhika. Usipambane na vitu ambavyo huwezi kuvikidhi. Usitamani yale ambayo huwezi kuyapata, kwa sababu hayo yatakuongezea huzuni. Hayo yataondoa furaha yako. Tukisoma katika Biblia, Yesu anasema kwamba furahini. Tena anasema furahini. Furahini kila wakati. Tufurahi kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Tufurahi kwa sababu Mungu anatupenda. Tufurahi kwa sababu Mungu anatupigania. Na ndio maana anasema usiogope wala usifadhaike. Mimi nipo pamoja nawe. Anasema naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Mungu anatuahidi kutushika. Hiyo usiogope Mungu ameisema kwenye Biblia ni zaidi ya mara moja. Kwamba tusifadhaike. Tumwamini Mungu. Mungu anaweza kufanya magumu yakawa marahisi. Ni lazima tuwe na furaha. Sasa, ni yapi tuyafanye ili kuwa na furaha, ili kuondokana na huzuni, ili kuondokana na uchungu? Kwanza tambua thamani yako. Tambua thamani Mungu amekupa. Tambua vipaji vile Mungu amekupa. Kama unaimba, hebu imba. Imba vizuri. Muimbie Mungu, kwa sababu anasema yule anayeimba vizuri anasali mara mbili. Inamaanisha unapata baraka mara mbili. Tumia kipaji chako vizuri. Kama unajua una kipaji cha kufundisha, cha kushauri, basi kitende vizuri. Utabaki na furaha. Usitamani kipaji cha mtu mwingine, kwa sababu kila mtu Mungu amempa kutokana na uwezo wake. Mungu
Mungu ametutambua na ndio maana Mungu amekupa hivyo hicho kipaji ulicho nacho. Alijua tu utaweza kukitumia vizuri. Hebu kitumie vizuri kipaji chako. Lakini ili pia kuzidi kubaki na furaha, kitu kingine cha kukifanya, usiishi jana. Ishi leo. Usikumbuke machungu yaliyotokea jana. Usikumbuke huzuni ya jana. Ishi leo. Kuishi leo inamaanisha kuishi wakati uliopo sasa. Usipende kukumbuka mambo mabaya yaliyotokea jana. Ishi furaha ya leo. Tengeneza furaha yako leo. Penda kutengeneza furaha yako leo. Usiishi jana. Ishi leo. Lakini kitu kingine kinachoweza kutengeneza furaha yako, kuwa mtu wa kusamehe. Usibebe kinyongo moyoni. Usipende kuwabeba watu. Unajua watu ni wazito, Watu watakuelemea. Watu watakuangusha. Yaani mtu ambaye hasamehe, ambaye hapendi kusamehe watu wengine, ni sawa na anajinyonga mwenyewe. Kwa sababu mzigo alionao wa kutokusamehe ni mkubwa. Ni mkubwa mno. Huwezi kuwabeba watu wa kilo 60 humo ndani ya moyo wako, watu zaidi ya mmoja, ukawa na furaha. Ukashindwa kuumwa. Yaani pressure itakupata, kisukari kitakupata. Hebu achilia. Samehe. Tena ukisamehe, sahau kabisa. Kwa sababu makwazo yatakuwepo tu. Na ndio maana kwenye Biblia tunaambiwa kwamba makwazo hayana budi kuja. Lakini ole wake asababisha nini hayo makwazo? Ndio makwazo yatakuja. Lakini je, unayapokeaje? Samehe. Penda kusamehe. Penda kusamehe, usiwabebe watu. Lakini kitu kingine kitakachokufanya ubaki na furaha, usikubali kujilinganisha wewe na wengine. Usikubali kulinganisha mafanikio yako na ya wengine. Usipende kuigaiga. Mafanikio yako yawe ni ya kwako. Usitamani eti kwamba eti kwa sababu fulani amefanikiwa na mimi ngoja nifanye vivyo hivyo. Nifanye kile kile alichokifanya. Rafiki yangu, utambulia patupu. Kufanikiwa kwako ni kwa sababu kunatokana na juhudi zako. Jitahidi ufanye wewe kama wewe. Usipende kuiga maisha ya watu. Usipende kuiga vile watu wanafanya, vile watu wanavaa, vile watu wanakula. Hautakuwa na furaha. Hiyo itakuongezea tu huzuni. Utabaki na chuki moyoni, utabaki na huzuni, utabaki na simanzi, utaishia tu kuteseka. Fanya vitu wewe kama wewe. Usinunue kitu yetu kwa sababu fulani alinunua. Usivae nguo kwa sababu fulani alivaa. Kesho ukiwa hauna hela hiyo ya kufanya vile walivyofanya wao. Usipende kujithaminisha na wao. Jithamini wewe kama wewe. Jikubali, jipende. Jitambue, tambua thamani yako mbele za watu. Ona kwamba una umuhimu mkubwa sana. Lakini kitu kingine kinachoweza kukuongezea furaha, hakikisha unapotenda jambo, unapofanikiwa katika jambo jingine, jambo lolote mlilolifanya, unajipongeza. Hata kama ni dogo sana mbele za watu, hata kama watu wataona ni dogo sana, lakini penda kujipongeza. Kwa sababu ukifanya vizuri, sio wote watakwambia umefanya vizuri. Wengine hawawezi kuona kama umefanya vizuri. Penda kujipongeza. Jipe amani ya moyo. Jikubali kwamba nimefanya, nimetenda, nimeweza. Nimeweza lile ambalo nilikuwa nimeshindwa. Hata kama ni dogo namna gani, ipo siku utafanya makubwa ambayo wao watashangaa. Penda kujipongeza. Penda kufurahia kile unachokifanya. Kipende unachokifanya. Kithamini, kione kina thamani kubwa sana. Lakini kitu kingine kitakachokuongezea thamani, kitakachokuongezea furaha kwenye maisha yako, usikumbuke huzuni. Usikumbuke mabaya yaliyotokea. Usipende kukumbuka mabaya. Usipende kuwakumbuka waliokukwaza. Usipende kukumbuka huzuni. Kumbuka furaha. Kumbuka amani pale ulipocheka. Ulipocheka kutoka ndani ya moyo wako. Ulipotabasamu, yakumbuke yanayokuletea furaha. Usiyakumbuke yanayokuletea huzuni. Lakini kitu kingine kinachokuweza kufanya uwe na furaha wakati wote ni kumpenda Mungu. Ni kujua thamani ya Mungu kwenye maisha yako.
ni kujua kwamba Mungu ndiye anayekutetea. Kwamba hapo ulipo sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako, ila ni kwa neema ya Mungu tu. Ni kwamba Mungu amekufanikisha. Ni kwamba Mungu amekuweka kwenye nafasi ulionayo. Mpende Mungu, mtukuze yeye. Penda kusoma maandiko. Penda kushiriki na wengine kwenye kusoma maandiko, kwenye kufurahi. Kama ni kanisani, kama ni kuimba, shiriki na waimbaji. Mpende Mungu, mpe zawadi ya Mungu ya kumtukuza yeye kwa sifa. Unajua kwamba sisi wanadamu hatuwezi kumpa zawadi yote Mungu, ila tu tunaweza tukamsifu kwa sababu Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda kushukuriwa. Mungu anapenda kuabudiwa. Mungu anapenda kutukuzwa. Hebu mrudishe sifa na utukufu Mungu wakati wote. Maana anasema wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wasimama milele. Kwa mtumainie Bwana. Mwamini Mungu. Usimtegemee mwanadamu. Kwa sababu anasema na laaniwe yule amtegemea nani? Mwanadamu. Na amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Kwa ukimtegemea mwanadamu, kamfanya mwanadamu kuwa Mungu wako. Mungu hata kubariki, utalaaniwa, utachuma dhambi. Tegemee Mungu, mwamini Mungu. Jua Mungu anaweza kwenye maisha yako. Kitu kingine cha mwisho kabisa tunaweza kukiongelea ni kwamba furaha tunaweza tukaitengeneza. Tunaweza tukaitengeneza wakati wowote. Tunaweza tukaitengeneza, ni uamuzi wetu wa kufurahi. Hebu furahi. Cheka, cheza, imba, ruka, bila kufikiria kwamba kesho itakuwaje. Tazama leo, leo unafanya nini, leo unataka kupita wapi. Mwamini Mungu, tengeneza furaha yako leo. Furaha tunaweza tukaikaribisha wenyewe kwa kutengeneza mambo yetu vizuri, kwa kuwa na amani. Lakini pia furaha tunaweza tukaifukuza kwa kufikiri ya jana, kwa kufikiri kwamba fulani mbona amepata zaidi ya kuliko mimi, kwa kufikiri fulani mbona yeye kama anapendeza kuliko mimi. Hebu jiamini Bwana. Fanya mambo yako vizuri. Mtegemee Mungu wala hata kuacha. Maana nasema Mungu huwa anatengeneza njia hata jangwani. Mungu anatengeneza njia hata jangwani. Unapoona kwamba huwezi kupita, Mungu anakupitisha. Usikumbuke yaliyopita wala usilazimishe kubadilisha yaliyotokea. Bali, yatumie yale yaliyotokea kukufanya usonge mbele. Familia inayosali pamoja, huishi pamoja.